Aya, tuanze. Nilitamani, Vivian Mudhama. Vivian Mudhama ni mwandishi mwigizaji wa filamu, mtafiti wa mshairi. Amesomea uanagari katika chuo kikuu cha multimedia, Kenya. Baadhi ya mashairi yake yamechapishwa kwenye diwani ya Dafina ya mashairi. Ni adhuri, jua ni la utosini, kali kiasi kwamba navuja jasho jingi mwilini. Nimetembea tangu asubuhi, kijiji baada ya kijiji, vichochoroni na barabarani, kusaka cha kuniafua siku hii, na pengine cha kusukuma wiki. Napunguza mwendo kwa kuishiwa na nguvu, tumbo limebanana na mgongo, usiseme njaa. Sijala tangu jana yake, japokuwa chai yangu ya kuokoa tumbo siku. Mara na mawazo yanijia akilini na kuizoga nafsi, naivuta taswira yangu ya utotoni hadi kufikia wakati huu. Uso umenipumbavu, minyoo inanigunia. Nafika katika soko la mji wa Kigagubuni. Pembeni kwenye stedi kuna viti vya kupumzikia, na keti nipumzishe mwili kwa uchovu mwingi. Nimekuwa nikiwaza na kutafakuri kwa muda sasa jinsi ya kuishi maisha bora, yanifaayo ninayonifaayo. Vivyo hivyo tuendane, sina maana ila nina matumaini. Matumaini ya kuyashinda maisha ya uchochole na ukosefu wa mahitaji ya kimsingi. Ndiyo maana niko nchini Mungu kusaka toba, niishi waheshimiwa wenzangu. Nitakabiliana na mali yangu hapa, kila uchao jua lichomozapo. Naona mwanga mpya, ukurasa mpya na matumaini kuzidi. Natumai na kuota mambo yatakuwa barabara. Sio muda mrefu tangu nitoke kwa Nina, aliyenifaa sana wakati nimehuria nchini humu. Niliishi kwake kwa muda wa miezi mitatu. Nina alikuwa kama mamangu, alinichunuhu yule mama. Kila siku niliona kama nipo likizoni, maana ninatembeza sehemu hadi sehemu, kuonana miji tofauti na kujua ya kujua jinsi nitakavyotakabiliana na hali ya maisha katika nchi. Alinifunza mambo ya aina ya si upishi, si kuishi na watu kwa wema na kunitoa usugu. Nikayajua na kuwiva kwa mambo haya, nikawa mjuzi nilikamilika soma. Nikahisi niko nyumbani, niko na familia yangu, mbali na kumwacha mwanangu wa pekee na bibi yangu Farida. Nikawa na motisha na hamu nyingi kuanza maisha mapya, kuishi na kusaka maisha bora hapa. Nilihisi nimefika, kwamba nina ufunguo wa maisha niliyoyaleta nyuma kirefu tangu nijue nikihitaji mlango wa kufungua tu. Nina aliishi nami kwa upendo, kipindi hicho akanielewesha jinsi wabongo walivyo wasanii. Niwe makini nao, niwapende ila niwachunge. Ni wengi waswahili wenye maneno matamu ya kuzikamilisha hamu na gamu za mji, wapendao kufurahi kwa kila jambo na kusemeana kheri, kinyume na watu wa kwetu. Ukijua kuna huu ujue, hiyo mwanzo naanza kuwaelewa watu wa nchini. Walipe na umoja na utangamano wa ajabu, waliojawa na nyuso za haiba na ujere mema. Kumbe wanabalaa na mechi, bora uhai. Kwa jinsi nilivyomwonea kijicho Mina, alivyokuwa na mume mzuri, mrefu wa kiasi, si mweusi si mweupe, tabasamu nzuri iliyoficha pua yake ya kupakatana, asiyekonda wala kuwa mnene, miguu iliyojaa vizuri na kulainisha na weusi wa malaika. Alionekana mzuri kwa hali yake na mali, walivyomiliki mashamba ya misitu na magari ya usafiri, viwanda na nyumba yao ya kuishi kama kasri la sultani vile, kasri la kisawasawa lililojengwa kwa mpango. Usiseme taa za kisasa, madirisha makubwa kama ya benki na miti ya mkato iliyozingira, ikiwemo minaginangi na misumini. Ewe, ungetamani kuishi hapo milele. Kweli kutamani ni kitu tofauti sana na kumiliki. Maskini nafsi yangu, tumaini. Nilihisi nimepitwa sana na muda, na sadiki nimemwonea gere Nina.
ни прази камба. Нами не ищи мешта, а моя кея уза и кея яки. Маиша е ли никвани на нила на квани. Тука валяне на тифаане. Ма спини я чоки. На ки чока ке шапача. Ни фанете ми ми мгени. Ни ли ваза фане пане на ли попети кое спени. Wakati huo nishaama rafiki yangu, Nina, sikutaka kumchosha kwa kulingaramia mimi mtu mzima. Nikaona bora niondoke nami nikapambane na maisha ya mjini. Hapo hapo stehini nikakata kauli, niende mjini Kariakoo kusaka kazi hata kama nitawasaidia zaidi ya matajiri kufanya biashara. Ama pengine niwe masenja, nisingejali, almradi nipate hela kidogo. Nipate kula, nipate afua na siku zisonge namna hiyo mpaka nipate riziki yao. Daladala likaja hapo stendi, nikashukisha abiria huku nikapakia wengine. Nikaona nijaribu bahati yangu. Samahani konda, naomba nipeleke mjini japo sina hela. Kwa bahati mbaya nimepoteza kipochi changu. Nisaidie kakangu. Nilimdanganya naye aniamini kwa sauti ya unyenyekevu na sura ya temungu iliyokuwa nimeivaa. Mimi huyo hadi mjini, nikashukia soko la Kariakoo. Pale nikawa napita maduka ya Wahindi, nikawa nasema na moyo wangu, niende ama nisiende kuuliza ajira. Naogopa watanitambua kwa Kiswahili changu cha ulimi tofauti na sura yangu ya ugeni. Ngao yangu ni imani tu. Muda unasonga na niko mbali na nyumbani kwa rafiki yangu. Nikawa naona nimefumaniwa na maisha yale yale yalinifanya nitoroke kwetu. Machozi yananilenga njia mbili japo yanazua na uhanya wa kuweza ya jua. Najikaza sana ila nashindwa. Nayaacha yanatiririka. Namlilia Mungu wangu anionyeshe njia maana hapa sina wa nilitaka nijibidiishe kama mtu wa mjini na hapa sina chochote cha kuniweka mjini. Sina hicho cha kubadilisha. Inabidi nichoshe macho yangu kwa kulia na simu. Jua kali linaanza kupoza ukali wake. Inafifia na kuleta rangi ya manjano na nyekundu. Macho yanabisha. Maskini mtu kwa ugeni si kitu chema. Ni wapo na randaranda tu vijana na kusukuma. Mara ninaona booking office ya mabasi ya itoya tangu. Nikawa nayajua haya mabasi tangu Kenya. Nikafarijika, moyo ukanuilika. Njaa nishaizoea. Nikasema na moyo. Kisha nikaenda hapo kwenye afisi yao. Nikapata watu watatu. Dada, usaidilete. Aliyekuwa upande wa kushoto akaniuliza, samahani kaka, naomba niseme na. Nilimwambia kwa tabasamu, sema tu, ninakusikiliza. Alinikatiza, nimepata shida, hivyo naomba dakika yako moja. Nilimwambia kwa ukarimu, akatoka nje, nami sijui nianze kwa kusemaje. Nahitaji chakula, nahitaji nauli ya kurudi nyumbani, nahitaji ajira, kila kitu nahitaji. Nikaamua bora niseme yote kwa pamoja iwapo angenipa muda kusema naye. Alionekana muungwana na msikivu. Hivyo nikaanza kumweleza, Chei, kaka, nina shida. Nakurahi nisaidie japo kwa moja. Nitashukuru zaidi. Sauti ilinitoka huku machozi yakinitoka ghafla. Dada, sikuelewi. Wajua siku hizi huwezi kuamini yeyote apitaye na hasa akiomba msaada au kujitahidi kutabiri. Kaka, mimi sitapeli. Naomba uniamini. Nimekuja kusaka ajira huku kwenu maana kwetu sina bahati. Nimejaribu ila sijafanikiwa. Nikaona nije huku nifanye chochote nisife njaa. Nisife wakati natamani na kuwa na malengo ya maisha. Nisaidie, kakangu. Baada ya muda mfupi, alinipa shilingi 5,000 za Tanzania na akanipa namba yake ya simu. Akaniambia angenipigia iwapo angepata nafasi ya kazi. Nilimshukuru sana. Machozi yalichanganyika na furaha. Maskini hana makuu. Haja yake ni nafuu.
nikanunua urojo nipoze tumbo na kula njaa. Baadaye nikanunua mboga za matembele angalau niende na chondo nyumbani kwa rafiki yangu. Tumaini hivyo kwetu ni kundi kubeba chondo popote uendapo, hata kama unabeba maji. Usiende kwa wenyewe mikono mitupu, kwani ya urambi. Rafiki yangu Jennifer alifurahia mchino wangu. Jennifer alifurahi zaidi kuona nimebeba mfuko. Alikuwa si mtu wa makuu, alitosheka na hicho tu, na nilipenda uelewa wake. Ni nadra kupata mwanamke wa namna yake mjini Zanzibar hivi. Nadra sana. Wiki tatu zikapita, ningali nahangaika. Nikaona nimkumbushe yule bwana wa tathmini kuhusu ajira. Nikaweka mjazo kwenye kilongalonga changu nimpigie. Akawa hapatikani kwenye laini. Nikawaza cha kufanya. Mlango huu ukifungika na huu mwingine unafunguka. Niliamini hivyo, sikukata tamaa. Nilivuta subira, japo ulikuwa mtihani mgumu sana. Ni miezi sita tangu nihudhurie hii nchi. Sina ajira, sina kibarua, sina hata kibanda. Ningali mgeni kila kuchao. Moyo wangu ulizidi kusonona na nafsi kukonda. Nilikosa imani, ila nilikuwa na cheche za matumaini kwamba ipo siku. Pengine Mwenyezi Mungu alikuwa ameweka likizo, ila hakuwa ameniacha mja wake. Nilijipa matumaini, nikawa mtu na Mungu wake. Kama nimeweka mkataba na Mungu, nikawa nina kandarasi naye. Afanikishe riziki yangu, nami nimtumikie milele. Mimi naye, naye nami. Muda huo nilikuwa mlokole sana, hakuna ibada iliyonipita. Jennifer alikuwa na tabasamu zake za kila siku. Pengine nilikuwa nishamkera kwa kutumia vitu vyake bure bilashi: chakula, sabuni ya kuoga, mafuta na vingine vidogo vidogo. Pengine aliudhika na ukaaji wangu kwa muda mrefu bila kumsaidia kugharamia mahitaji ya kimsingi. Sikupenda nimsumbue yoyote. Sikutaka nimpigie Nina alikopeshe hela japo nilihitaji. Sikutaka kuzidi kumuudhi rafiki yangu muhisani Jennifer. Lakini nifanye nini? Nilipata tabu sana. Hapa nilihitaji kuchukua hatua nyingine. Ya ajira yamenishinda. Mengine tu almradi nipate ajira au nirudi zangu Kenya. Lakini ningesemaje huko kwetu nilipo? Ningerudi na nini hasa? Pesa gani? Mali gani? Au na nani? Maswali yalikuwa yanasema na akili yangu. Bibi angenipokeaje? Na mwanangu mpendwa je? Radhi wangu? Sijui. Bora nifie huku tu. Niliamua hivyo. Niume kidogo kwa meno. Moyo wa nafsi zangu zikawa na msururu wa mawazo. Kila dakika ikiunda saa na kuunganisha siku. Nilikuwa na tumaini. Naamini japo kwa kiasi fulani. Nilitamani na kutaka. Nilipanda ngazi kutoka kutamani na kuanza kutaka. Nilitaka yaliyo mema na mazuri. Maisha matamu. Msururu huo ukawa umeniganda akilini kwa shiki na aina fulani ambayo sikiweza kueleza. Niliwaza, nataka niwe na yule aishie paherini, na kazi kama ile nitoe majozini, na kazi kama ile nijikimu maishani. Nataka na gari lile nitaabishe mjini. Nataka nipate mwema, mume wangu wa ndoani. Tupate watoto wema, waadilike kwa dini. Maisha yasinichama, machamo ya mitepuni. Maisha yasiwe noma, yani pia na burudani. Haya matamanio yalinizidi kiasi cha kunichefua. Ukawa ndio mtindo wa maisha ya Kigamboni. Jumamosi moja, rafiki yangu Nina alinipigia simu kunijulia hali. Sikutaka kumpa shida zangu. Nikamhakikishia kuwa kila kitu kishwari. Kwa hiari yake hakutumia visenti kwenye laini yangu. Niliona kama Mungu amemtuma malaika wake. Siku hizi nikitoka nilikuwa sili nyumbani. Nikawa namdanganya Jennifer kwamba nimekula nitokako ili nisimridishie adhabu na gharama nyingi. Maisha yalikuwa yashachukua mkondo mpya, mkondo wa shida na dhiki. Nikamshukuru sana Nina na nikamwahidi kuwa ningeenda kumtembelea kwake nipatapo uwezo na nafasi.
nikapata hela ya kuwamilikia kazi. Joto la mjini lilituma kubarizi Coco Beach. Nikayayani moyo huko, niubembeleze na kukapasa na kutupilia kala mawazo. Maisha ni kuishi leo, kwa kesho waishibe. Nikashika njia mpaka Coco Beach. Ufuoni nikanunua kaukau za mwongo na soda ya Pepsi. Nikatandaza pareo yangu. Nikakaa nikaangalia bahari. Nikaanza kuvuta taswira ya maisha mapya. Nifanyaje nipate nitakacho? Ile bahari iliashiria maisha yasiyokuwa na mwisho. Sasa nilichokuwa sijui ni maisha ya aina gani. Nilitaka nifukuze upata niliozaliwa nao. Niliona kama laana hasa. Jua limeangaza mno pale. Ni saa 5:30 asubuhi. Mara nasikia mlio wa gari kwa umbali ila inusu. Mara najua sina rafiki wala jirani mtaa huo. Kigamboni na Coco Beach nyumbani. Nikaendelea na hamsini zangu. Natafuna kaukau taratibu. Moja kwa moja katikati ya mawazo. Mara nikaona mtu kando yangu upande wa kushoto. Nilishuka kwa ujio wake mpaka nilipokuwa. Pengine nimefananisha na kuvunja sheria za nchi. Si neno, nilimsikiza. Kwa mtazamo mmoja nikamwona kama mwanaume aliyetaka awe wangu kwenye shairi langu. Nikiangalia nyuma, ameegesha gari la aina ya Audi Q5. Mwanzo rafiki yangu alitumia hela.
na sasa kakutana na mwanaume mtanashati zaidi duniani. Niliona kama niliyefika niendako. Nilitamani niwe na penzi wake wa ndoa. Anioe kama jana vile. Maana haya maisha ukipata unayakumbatia. Sio mchezo kumpata wakifu yako eti. Tukaendelea kupiga gumzo. Akawa ana mapenzi kwangu. Alitaka niwe wake. Naye awe wangu. Tupendane. Tuishi pamoja kwenye ndoa. Nami nilimkubalia bila hofu wala tewevu. Hakukuwa na chembe ya kasoro kwake. Nikajisemea, mashallah. Tukafuatana kwa rafiki zake. Sikumbuki ilikuwa inatuelekeza wapi, nilijisikia tunaenda kwa ile migahawa mikubwa. Sikujali, alikuwa Mkenya mwenzangu. Tukapendana, tukaridhiana. Niliona kama mwezi umechukua zamu ya jua kuniangazia mwanga. Siku hiyo siwezi kuisahau mpaka kiyama. Siku niliyopata mume bila kutafuta. Kama miujiza, nchi nyingine tena. Bahati iliyoje, maisha yalionekana kupumua hewa safi. Hewa ya manukato, nilisubiri sana hii siku. Inifae, inikubali, iniridhie, inifanikishe mimi. Yamkini, kawia ufike. Romeo akawa ananiambia atakavyonifanya kuwa tajiri. Nimiliki baadhi ya mali yake. Majumba ya kifahari ya kukodisha. Viwanda vya mafuta ya alizeti na tuanze miradi ya burudani visiwa za Zanzibar. Alala, kumbe alinitania alikuwa mbongo huyu. Sio Mkenya. Hata hivyo, sikugairi nia yangu ya kuolewa naye. Niliishi maisha yaliyonifaa. Niliona kweli nimeupata ule mlango niliokuwa nikiutafuta miaka yote hii. Ilikuwa ni ile siku. Kila nikimtazama Romeo nampata naye ananitazama. Tumekuwa sumaku. Mapenzi mwendo kasi. Nilimpenda na kumpenda zaidi kila hatua. Naye vile vile. Tukawa kama pacha wa uba. Baada ya mwendo wa saa moja, Romeo aliegesha gari. Akaanza kunionyesha majumba ya kifahari karibu na ufuo wa bahari. Penye miti iliyoshika rangi yake ya kijani. Maisha hapa ni tofauti sana na nilikoishi mimi. Maisha kama peponi. Tungali ndani ya gari. Romeo akaanza kunipapasa taratibu. Nikahisi msisimko wa aina yake. Kama mizuka inanipanda vile. Nikamwangalia usoni. Anametameta anamu ndani yake. Mara aligeuka mweupe, mara mwekundu. Tumaini, aliniita. Hapa ni peponi na si mtu wa kawaida. Nawe hivi sasa ni mke wangu kwenye hii dunia nyingine. Ukiingia humu ndani huwezi kutoka. Aliniambia kwa sauti nzito na kali. Nilitamani nigeuke nzi kimwili niokoe maisha yangu. Nilihisi kama nazimia. Nafumba macho nikiyafumbua. Bado najipata pale pale na lile jini. Ya Rabbi, nilivyovitamani vyote ni kabilaani. Niliona kama ndoto. Huku ndiko kukimbia mkondoni na kupanda kwenye mwamba. Mara nikasikia simu yake ikiita. Nakumbuka tu akiambiwa, we need a blood, faster. Hapo hapo, hili kweli nimejitawadilia. Wakati anaongea kwa simu, nikawa najifungua mkanda. Nikafaulu, nikajaribu kufungua mlango. Da, ulikuwa sijui nilipata wapi nguvu za kupitia juu yake. Nikaponyoka pyu, nikakimbia mguu nipone. Nilikimbia nisijue niendako. Nikakimbia, sitaki kuangalia nyuma kwa kushtukia yaliyonikuta. Nilikata katikati ya misitu. Romeo na pepo yake. Nimekaza mwendo huku na hema. Pumzi si zangu. Nikatamani nijipate kwenye Kenya ikiwa miguu yangu ingeniruhusu. Nilitamani niwe na mali na mume mzuri lakini si kwa namna hii. Mbona mitihani inanizonga namna hii? Nilitamani sana ila sikuweza.